Sana ya uchoraji ni sana ambayo kwa hapa kwetu, kwa Tanzania inaweza kuwa ni ya kigeni, lakini kwa wenzetu ni sana ambayo ni ya muda mrefu sana. Na ni sana kongwe, lakini pia ni sana ambayo ilichangia kuleta chachu mbalimbali katika maendeleo yao ambayo wameyafikia. Kwa sababu iliruhusu watu kuja na idea mbalimbali ambazo zile idea wenzetu wanazi apply katika jamii, umeona bwana, wanazi apply katika kazi, katika kuandaa picha ama kuandaa maonesho. Ni tofauti picha, unaweza kuwa unachora picha tofauti kila siku, lakini kama unaamua kufanya maonesho ambayo haya yanahusiana na vitu mbalimbali na unataka kueleza jambo kutumia picha, lazima uwe una concept, lazima utengeneze kazi ambazo zinaendana na ile concept yako. Hautoki nje yani. Hata kama ukachora picha ina muonekano mwingine, lakini bado inakurudisha kule kule kwenye concept yako, na ili watu wakifuatilia waweze kujifunza kinachoendelea. Faida ya kupata kupitia hii michoro ya painting, hii michoro haina tofauti na sanaa zingine. Faida ya kwanza maana yake ni kwamba unaweza ukapata ujumbe kupitia hiyo michoro. Unaweza ukapata ujumbe, lakini pia ile michoro ina muonekano ambao unaweza ukawa ni kivutio au ni kitu ambacho unaweza ukaenda kuweka nyumbani kwako, na wewe mwenyewe ukawa unaendelea kuenjoy kwa kile ambacho kinacho kilichopo kwenye ile kazi. Lakini pia sanaa inaweza kuwa ni tiba. Inaweza kuwa ni tiba kwa mawazo mbalimbali ambao unaweza ukawa na mitazamo fulani tofauti, au unaweza ukawa na tatizo fulani. Sanaa nayo ikatumika kama tiba ya kukurudisha katika hali ya kawaida. Unaweza ukawa na hasira na nini, ukaiangalia picha ambayo inakupa ujumbe fulani, ukaamua kutulia. Inaweza kuwa labda ni mna ugomvi, sanaa inaweza, picha inaweza ikachangia kwa namna moja ama nyingine kusuluhisha tatizo lenu kutokana na ujumbe ambao inaweza kuwa inakupa. Lakini pia inaweza ikawa inakupa morali. Kwa mfano, kijana unaweza kuwa na ndoto mbalimbali. Sasa kama kijana unatakiwa uwe na unaweza kuwa na ndoto mbalimbali kuhusiana na kujenga maisha yako, unatakiwa uwe na picha ambayo kila siku inakuwa inakumotivate. Ukitokea sebuleni kwako, ukiangalia hiyo picha inakurudisha katika mood yako ya kawaida, hata kama ulikuwa umelost na nini, picha hiyo inaweza kukuinua na kukurudisha katika mood yako. Nadhani michoro yani inafungua mawazo, inatuuliza maswali ambavyo hatufikiri saa zingine, inatufundisha vitu. Wanawake wanahitajika kwa sababu yani sio vizuri wanaume waongee vitu vya wanawake. Unakuta saa zingine wanaume wanachora vitu vya mother and child, mama na mtoto, au vitu vya hata women rights, lakini wewe awafahamu zile vitu ambavyo viko rohoni vya wanawake. Kwa hiyo ni vizuri kama wanawake wengi wajitahidi kuongea vitu vyao wenyewe, vitu ambavyo vinatupa mawazo, challenges zingine. Unajua ni vizuri wanawake waongee wenyewe.